Leo nimepata simu nyingi nikiulizwa, makamu, hebu tuambie huko serikalini kuna nini? Nikamwambia serikalini wapi? Akaniambia serikalini huko SMZ. Nikamwambia kwa vipi, kwa nini? Anasema kwenye mitandao kunaandikwa mambo ya ajabu ajabu. Nikamwambia ajabu ajabu yapi? Anasema Dr. Sheni leo anakwenda kukutana na wajumbe wa baraza la wawakilishi kuomba ridhaa yao ili aachie ngazi. Akabidhi nchi kwa yule bwana. Nikamwambia huyu, hayo mambo nyinyi msishtuki, hayo mambo ndio ya kila siku. Kila siku, leo tarehe 20, leo tarehe 13, leo 20. Ya wa moto. Kwa hivyo hilo bwana halipo.